السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama tumesimama hapa mbele yenu kwa lengo moja la kutoa usia jio muhimu tumesimama hapa mbele yenu kwa lengo moja tu la kutoa usia juu ya umuhimu wa kutafuta elimu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an. Kumbusheni ikiwa ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu, na nashuhudia kwamba hapana Mungu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Muhammad ni mjumbe wake. Ndugu wahitimu, leo tumekusanyika hapa kusherehekea mafanikio katika safari ya elimu. Ni siku ya furaha na fahari, lakini pia ni wakati wa kutafakari juu ya wajibu na malengo ya baadaye. Umuhimu wa elimu katika Uislamu. Elimu ni msingi wa mabadiliko binafsi na ya kijamii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Aya hii inatufundisha kwamba kujifunza ni amri ya kwanza iliyoshuka, ikionyesha umuhimu mkubwa wa elimu katika maisha yetu. Faida za kutafuta elimu: kujenga uelewa. Elimu inasaidia kuelewa misingi ya imani na sheria za Kiislamu. Kukuza maendeleo ya kijamii. Elimu inachangia maendeleo ya kijamii kwa kutoa viongozi, wataalamu na wenye ujuzi. Kujenga utu. Mtu anayejifunza anakuwa na maadili bora na tabia njema. Changamoto na fursa. Wahitimu, ingawa mnaweza kutana na changamoto katika safari ya elimu, ni muhimu kutambua kwamba kila kikwazo kinatoa fursa ya kujifunza. Ujifunze kutokana na makosa na usikate tamaa. Mwito wa kuitafuta elimu endelevu, na hasa kuitafuta elimu hata baada ya kumaliza masomo yenu. Elimu ni mchakato wa maisha yote. Hakuna kikomo cha kujifunza. Tumia teknolojia na ujiunge na vikundi vya kujifunza na ushirikiane na watu wengine ili kuimarisha maarifa yako. Kwa kumalizia, nataka kukumbusha kuwa elimu ni nguvu. Ni nyenzo ambayo inaweza kubadilisha maisha yako na wengine. Jitahidi kuwa na watu ambao wanachangia katika maendeleo ya jamii na kuwa mfano mzuri kwa vizazi vijavyo. Naombea nyote mafanikio mema katika safari ya elimu na maisha. Asanteni. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuruni sana kwa nasaha nzuri, kwa sababu mimi nilichojifunza kwenu katika nasaha fupi au hotuba fupi imesema kwamba inatakiwa ujue kwamba ukiganda wewe, acha mawazo na fikra viendelee. Lakini penda sana kuwa mfano katika dunia, ogopa sana kuwa onyo duniani. Lakini ukuishia hapo ukamalizia kwa kusema adui asiyedhuru ni bora kuliko kuwa na rafiki asiye na faida. Yani maji yamelowana na moto umeungua. Manne awi yani mantarku adawa, mwenye kuacha desturi anatafuta uadui. Basi moja kwa moja sasa, ratiba yangu ikiwa inaendelea, basi naomba sasa nimlete mtu wa Qur'ani. Kabla ya kumleta huyu ambaye anaitwa Fatma, naomba nimlete Sheikh Shaban mwana wa Ramadhani, naye aje aungurume katika eneo hili ili Qur'ani na yenyewe iweze kuisika. Qur'ani tulikuwa nazo mbili. Kwa upande mgeni rasmi Mheshimiwa Muhammad Bega ndio alikuta ya kwanza inaishirizia, lakini Qur'ani ya pili ndiyo inasomwa hivi sasa, lakini Qur'ani ya tatu na yenyewe itafuatiwa. Yani kutokana na jinsi shughuli inavyozidi kwenda, basi tunaamini mambo yatazidi kuwa bulbul kabisa. Leo ni raha na wala sio karaha, ulienuna na unune. Walimu wanaenda kupewa vyeo na kupata degree chini ya ugeni maalum kabisa wa Sheikh Shuyukhi Sheikh Muhammad Bega, akiwa na watu wa serikalini, Mheshimiwa Hakim Sigwa, akiwa ndiye hakimu wa mahakama ya wilaya Tabora. Yeye tunaye katika eneo hili, na yeye pia naweza nikasema ni bosi wangu, kwa sababu nimefanya field takribani miezi mitatu katika ofisi yake kama karani. Kwa hiyo, lakini pia tunaye Mheshimiwa Jaji Zainab Mango. Huyu shekhe pia
ajue uwepo wa wao au uwepo wake. Kwa hiyo tafadhali mashkura Sheikh Shabobo, tembea kadri utakavyojaliwa, ukiweza yani usome mpaka uhisi kama ulimi unataka kukatika, kumbe unasoma Qur'an. Karibu.